Makwaka! Makwaka! Makwaka, unakaa mzigo imesaulika kwa stage. Na unajuga aje ngaiti bila zila? Kasyoki, mimi bora nimestone niko sambamba na kitoko. Kuongelesha kitoko. Nakuulisha. Mambo ni mengi munda ndiyo hakuna wana lagisha. Unapeleka wapi huyu na bibi yako hako ndani? She's what? Yako njinga, sinajua na yu hako ndani, nisi mpeleki ndani, naenda hivi na kamu. Oh, na nikuulisha. Uko na mipira ya usalama? Unaweza kuwa na yapi? Unduku, nekupana nipatia dakika moja. Makwaka! Naitwa Makwaka. Aya. Chief security officer. Kwa nini ameenda kufanya wantu, shughuli wantu alafu akambe. Ndio twende hivi. 12 seconds later. Kwa mimi kwa hata mtaletiza yao wengine wanachaguliwa. Ndio ni jambo la kwa. Kasyoki! Surprise! Kasyoki! Gotcha! It was at this moment that he knew. He fucked up. Gotcha, kitoko. Wacha nifanye introduction. Uyu ni Kasyoki. Uyu ni baby ya Kasyoki. Na wewe ni mkeni wa Kasyoki. In short, this is the main, this is the site, this is the place. Hey! Kasyoki ni nani? Makwaka! Yes! Makwaka! Kati ya watakaoli ya machozi Kasyoki umechaguliwa. Kasyoki ongea. Nani mnani? Ongea. Makwaka wewe? Hii ni siku ya mwanawe kumula ndofu. Makwaka, tupatane kwa ndoto. Apana. Apana, nimewaletea mundu hata akuchamupinga amenoroka madara ukani. Unauliza maswali gani? Apana, sasa meno, unaniuliza meno wapi ni kujipu mimi. Unafanya kazi yangu inakuwa kazi ya bure, kazi ya kanisa. Sasa nimemula, apana.